Kwa hiyo wakati tukiwa sasa tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, kitengo cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni umesema kwamba licha ya juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na askari wa usalama barabarani ndani ya mkoa huo, lakini bado kumekuwa na ajali nyingi kutokana na sababu ambazo zinaweza kabisa kuzuilika. Asia Matona ameandaa hii taarifa, Nancy Ibrahim anayewakilisha kwako. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa RTO ASP Prinius Kilewa Notka wakati wakikabidhiwa vifaa vya kazi kwa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni vilivyotolewa na kampuni ya Coca-Cola kwanza. ASP Prinius amesema ajali nyingi wakati huu zimekuwa zikisababishwa na magari yasiyofanya kazi kwa muda mrefu, madereva wasio na uzoefu, ongezeko la abiria pamoja na wingi wa mizigo kuliko uwezo wa gari. Hili ongezeko la abiria linaendana na ongezeko la mizigo. Wanabeba zawadi nyingi sana, kwa hiyo magari wanayoverload yanabeba mizigo tofauti na uwezo. Kwa hiyo hiyo pia inachangia ajali. Lakini kingine, kipindiki kuna ongezeko la madereva ambao hawana uzoefu. Mtu amezichanga hela zake, kanua gari, anajua mwaka huu mpaka na mimi niende na gari nyumbani. Sasa kuendesha gari, kununua gari ni kitu kimoja, kuendesha hasa barabara kuu ni kitu cha pili, inahitaji uzoefu. Safari ndefu, hujai kuendesha masafa marefu, masaa marefu, inakuwa na madhara makubwa sana. Lakini kuna ongezeko kubwa sana la watu ambao hawana uzoefu kipindi hiki wanaendesha magari na wanachangia sana ajali. Idi Azani, mwenyekiti kamati ya usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni, akaeleza namna changamoto za ajali zilivyokuwa kikwazo. Tunajitahidi kupambana kwa ajili ya kupunguza hizo ajali na ikiwezekana kuzimaliza kabisa. Lakini kama kamati peke yetu hatuwezi, lazima tupate wadau kama hivi ambao wanatusaidia kwa ajili ya kusaidia askari wetu vitendea kazi. Lakini kubwa pia kuendelea kutoa elimu ya matumizi bora ya barabara zetu na vyombo vya moto ili tuweze kuzipunguza hizo ajali kama si kuziondoa kabisa. Na hapa ASP Prinius akatoa wito kwa wadau kuendelea kuhakikisha wanaungana na Coca-Cola kusaidia kuimarisha usalama barabarani. Swala la usalama barabarani ni la kila mmoja ana nafasi yake ya kushiriki kwa namna moja au nyingine, kusupport kama hivi, wengine kwa kutoa tu taarifa, wengine kwa kutoa taarifa za uhalifu. Kwa namna moja au nyingine tuna support na tunakuwa tunajenga nyumba moja, tunahakikisha kwamba tunakuwa salama. Sisi tumepewa jukumu hili la kulinda raia na mali zao, hususan pale wanapotumia vyombo vya moto. Tunategemea sana support ya wadau kama hivi ambavyo leo Coca-Cola wamefanya. Sisi kama kampuni tumeona kwamba tutoe mchango wetu katika kuimarisha na kuboresha usalama wa barabarani, usalama wa magari, usalama wa abiria na usalama wa wapita njia. Tunafahamu kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, na msimu wa sikukuu unakuja na mambo mengi ukiangalia kwenye history, naona. Kwa hiyo tukaona kwamba ni timing nzuri ya kutoa support hii kwa wenzetu wa polisi.